Nasikia kahoma. Sasa Julie, wacha kwanza tuombee mam, alafu uambie vile ndege ilikuwa inakaa sawa. Sasa tufungeni macho tuombe. Asante Mungu kwa siku ya leo Mungu, asante kwa mwaka tuone siku ya leo Mungu. Mungu tunaomba kwa mama aweze kupona Mungu. Mungu tupe aweze kupona Mungu. Mungu mpe aweze kuona maisha Mungu. Hiyo maisha mleme Mungu. Amen. Mama yako ni nani? Mama yako ni nani? Unajua mama yako ni nani? Wambu ni nani? Mchewe wewe unajua mama yako? Mama yako ni nani? Sijui jina yake. Kani, unajua mama yako? Mama yako ni nani? Jina wangari. Sasa si unaona wengine wajui. Mlishaganikiwa. Mjui mama yenu? Mjua. Amujui nini? Ninajua kijina wangari. Mama yako ni nani? Ni wasita wa babangu. Ati mama yako ni wasista ya baba yako? Ai. Ejo, ujui mama yako? Mama yako ni nani? Ai. We mama. Iko na utakika? Umechoka? Okay. Kwa hivyo asante ni kuniombea. Itapona haraka. Itapona haraka na kunywa tiu. Itapona haraka. Itapona haraka sana.